tahu cukup mzigo wake mwenye, na kila mtu atatoa habari zake mwenye mbele za Mungu siku hiyo ina. Guinea wathi wa hukumio, Guinea wathi wa hukumio, Ulo juma ama moima nena Uga vinga makanyo mame nambu ikakili yaki Na kwa kukikuda kikila sabina miyo mia iaita. Oh, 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 oh. Guinea wathi wa hukumio. Hallelujah, hallelujah, Yesu, hallelujah, mwokozi wasaidiwe Bwana, wasaidiwe Bwana, wasaidiwe Bwana, kupoke na moto wa madhabahu kamwe uzizimwe. Na kila siku asubuhi kuani atawe ataongezea kuni. Geukia jirani mwambie patia kuani kuni. Patia kuani kuni. Ndio aongezee moto wa madhabahu. Ndio aongezee moto wa madhabahu. Ukikosa kuleta itaongezewa na mikono. Hapana. Sema amen. Amen. Let's go to the book of Judges 17 verse 10 to 13. Components of an altar. Mika akamwambia, kaa pamoja nami, uwe kwangu kama baba na kuhani wangu. Itakulipa vipande 10 vya fedha kila mwaka. Anza tu pole pole. Mika akamwambia, Mika akamwambia, kaa pamoja nami, kaa pamoja nami, uwe kwangu kama baba na kuhani wangu, uwe kwangu kama baba na kuhani wangu. Nitakulipa vipande 10 vya fedha. Na mimi nitakulipa vipande vya fedha kila mwaka. Hakuna kazi anafanya, lakini ile kazi anafanya ni ya kiroho. Yeye hajaandikwa hapo alishange. Aha. Ajaandikwa hapo aushange manguo. Aha. Ajaandikwa hapo angaliange watoto. Aha. Ameandikwa hapo achunge roho. Kuhani huwa anachunga roho. Amen. Ndio anafanya, ndio huwa anaongezea kuni. Aha. Amini usiamini, kuna kitu mtumishi wa Mungu anajua wewe hujui. Amen. Ndio unaona mimi na wewe tumekuja kumsikiliza. Halo? Hello. So tukimsikiliza, kuna mwangaza utaingia katika mawazo yetu. Kuna vitu ambazo zimekwamisha akili zetu zitaondolewa. Praise be to God. Amen. Ile deliverance mzuri ni deliverance ya mawazo. Praise be to God. Amen. Kwa sababu kama utaona pepo imeingia mtu inamwangusha chini, before iingie ifike to that extent ya kumwangusha, ili kamata mawazo kitambo. Am I talking to someone? Yes. Akasema, njoo ukae na mimi kama baba na kuhani. Muliza jirani, wewe uko na kuhani? Wewe uko na kuhani? Unajua nimeona hii kitu. Watu kukiwa ni kuzuri. Watu huwa wakumbuki pastor. Ukiamuka kuna amani. Kwa fringe kuna kitu, gari iko full tank, uko
uko na tiketi ya kwenda abroad, pasta hapo hajulikani. Ngoja kuingia matatizo. Yaani unapigia pasta mpaka reverse call. Lakini wakati kulikuwa kuzuri. Hata you even never haukukumbuka pasta. Watu walikuwa mta pasi, wewe unaona pasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini kwani Biblia inasema na tumshirikishe mema yote. Amen. Magari yote iko kwa hiyo yote. Aha. Manyumba hapo. Praise be to God. Amen. Sio unakuja kwa sababu unataka mtoto. Yule mtoto anapofanikiwa hata ukumbuki yule pastor. Hata unaenda to an extent unatoa ushuhuda unasema hata sio huyu pastor ni pastor mwingine. Aha. Kwa sababu ati huyo pastor anahubiri huko. Unaona watu wanapata baraka na zinaenda hivi. Praise be to God. Amen. Hata kama uliombewa na pasa kuwa na viatu na ulipata baraka, sema ni huyo pasa aliniombea. Aha. Praise be to God. Amen. Sema ni huyo. Kama wewe ni mtu kama mimi ulikuja kwa aposomesha, ukiwa hauna kitu, ukiwa wewe si mtu, simama sema ni aposomesha. Aha. Wacha kushindia ukituambia mtu mwingine wa huko. Sema amen kama unabarikiwa. Amen. Praise be to God. Amen. Sababu unataka kujiassociate na watu wako mbali. Na tunajua mahali muujiza wako ulitoka. Mm-hmm. Ambia jirani shirikisha. Shirikisha. Kuhani. Kuhani. Mema yote. Mema yote. Praise be to God. Amen. Kuna kufanikiwa unaweza fanikiwa sio kwa sababu ya bidii lakini kwa sababu uko na kuhani mm-hmm. kwa maisha yako. Am I talking to somebody? Yes. Aha. Nitakulipa vipande 10 vya fedha kila mwaka. Nitakulipa ndio hapo nimesema watu wanakumbukanga pasa wakati hauna vuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ni kwema. Lakini huyu anasema pasa kukaa tu na mimi nitakulipa. Praise be to God. Amen. Kaa kwangu kama kuhani. Hello. Hello. Uliza jirani, do you have a priest? Do you have a priest? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Do you have a priest? Hapo kwa Facebook na kwa YouTube. Do you have a priest? Mhm. Ama unasemanga ni baba yangu wakati ni kuzuri. Father is a father. Hata kukiwa kubaya. Mhm. Awezi akabadilika hata yule biological father. Sema amen. Amen. Awezi akabadilika. Nitakulipa vipande vya fedha. Mhm. Sio priest wako kama umshirikishi mema yako. Tuacheni kuwa wa conmen na con women. Praise be to God. Amen. Kama umshirikishi hiyo si kuhani wako. Mhm. Ni instructor maybe. Sema amen kama unabarikiwa. Amen.